chinga kiche icho maraibwe nsinga nyara kobaka okole tare yae asanyara kobaga kogole pare ye lami ekorwa kineni goika manga asobe ganyarere kobaga koralia bona nachikogendera kubwatirana nabamenyi bensemeyo anarimo na sebunge ya borabwe county ya Nyamira kone kiamagendero asama tukali motwe omuli kito Felix Nyakundini galenge asomo safari ya daktari William Ruto. Na setaro ya yeyo mweru ime ya gusi, ansumusike William Ruto akolera gocha kebene epare ye chikilomite meronge tano nomo, yue kuruwechi nsemu cha kineni kwa ikamanga ime ye bunge ya Burabu. Niko hapa Nyamira kwa sababu ya hii barabara. Wakati nilikuja hapa nikafanya campaign, niliwaambia nitapanga mambo ya hii barabara. Kwa hiyo pesa nilipata, sasa tumewekea hapa shilingi bilioni 3,600,000 kutengeneza hii barabara. Hii unanielewa? Sasa hii barabara yenu ya kutoka kule Manga kuja hapa Kineni, utaramuka mpaka iende border na majirani wenu hapa Soti. Kama hiyo haitoke hapa iende mpaka Kijauri, iende mpaka Tebila, itoke huko iende Tendereti, iende mpaka Chenja. Umuraibo igo niganekera bamenyi ba Manga nensenkima ya Kenya igoro yogo keye kerengo giechibesa chiria borokiwa barache gwakana iryogoswa Asechi University. Ndio nimetangaza leo ya kwamba wale vice chancellors wa university wakuwe part of the solution, not part of the problem. Tumesema ya kwamba watoto wetu wa university, watoto wetu wa TVET wasiandikiwe barua ati hii ndio karama ya course wewe utafanya. Wapatiwe barua ile tumefanyia utafiti ambayo itasemekana huyu mzazi atalipa pesa kiasi fulani. Hakuna vile mzazi atalipa 1,200. Kama mzazi ni wa chini atalipa shilingi 7,000. Kama na mtoto asome university, kama mzazi yako hapo atalipa 15,000. Kama mzazi yako na uwezo kiasi atalipa shilingi 20,000. Hakuna mwanafunzi ambaye atalipa 1,200. Tunaelewana? I'm asking all vice chancellors to make sure that the right letters have been written and the right documentation has been done for parents to know how much their children are going to pay. Igendoke wakoboko konene numujumbe webunge ya kitutu masaba umosike Clive Gisairo. Ukijaza ile form vizuri, mtoto anasomeshwa bure na serikali. Kwa hivyo tafadhali wazazi, deadline is tomorrow. Tuende leo kwa cyber, tujaze mambo ya scholarship na help. Tafadhali hii serikali inawasaidia kusoma. Asense muyaye umujumbe webunge ya West Mugirango umosike Steve Mogaka. Uyuboigo oikira na sense meye ya Burabu niga musabu muraibwense kuinyora naba menyebe bunke ya ye kubaro serie para ye lami unakolire chinse mochinde. Excellency, hii Burabu wengi wanaoishi hapa ni kutoka entire Gusi. Na umefanya kitu ya maana sana kutumalizia hii miradi ya barabara. Shida tu headquarters ya hii county yote iko West Mugirango kule Nyamira, and for the last 20 years your constituency haijaona barabara ya lami yoyote. It is 0 centimeters ya barabara ya bitumen. Kusii tu tukirudi Nairobi, this contract you expanded because sisi ni neighbor pale, hata ukituanzia na 30, by the time you get us to 60, hata sisi tutashukuru, so that we have a seamless constituency between Burabu and West Mugirango. Abara ibanda bubaikira na sense meye nga munumu gavana bwe county ya Nyamira, umoseneta amona babunke boigo aba MCB county ye ya Nyamira. Abo baitabire kubwate se serikali eriko ikirania magenderero. Bwana president, kwa kutembea na sisi na kutuletea barabara, kutuletea classrooms na stima. Rais ameomba kwamba kwa sababu amesema anataka kutuunganisha tufanye kazi pamoja, mimi nikiwa chama ya ODM leo amesema tuungane tufanye pamoja nikiwa nyumbani mwangu. Naomba uulize umekubali? Yeah.
Kuroika asa chinse mocha Kineni meje bunge ya Borabwe County ya Nyamira ngo reporter ya Eta ya TV. Nchem Felix, Nyakundi.